usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Hii historia ya mapenzi ya siri. Shemwa ananitaka. Sema niache, sasa kwa nini lazima? Kwa nini lazima? Nimeshakwambia kwamba sitaki. Nimeshakwambia sitaki. Kwa nini lazima unilazimishe? Yaani mimi nakulazimisha. Ndio unanilazimisha, nishakwambia sitaki, niache. Unajua mimi nimetoa hela zangu kule. Wewe kama umetoa hela zako, nishakwambia sitaki kulazimishwa mimi. Kama hautaishi tabia zako za ovyo. Haki ya Mungu. Mimi nakutoa roho yako. Mbwa koko wewe, mwanaume gani? Kwanza hueleweki. Pesa huna, kazi kunipiga tu, hata kubembeleza hujui. Yaani huna fadhila hata tone wewe. Eti haufadhiliki. Kwa kipi hasa nakuuliza? Wewe baba ovyo kweli wewe? Mimi ovyo. Ndio baba ovyo. Mbwa wewe. Takuvunja kiuno chako hicho. Mama. Niambie mke wangu. Safi. Mimi ndo natoka naenda kupika chakula. Sasa nachokuomba ukifika kwa mganga Kubito, mwambie nawasalimia sana. Na pia mwambie kwamba nitajiandaa hizo siku 2-3 nitaenda kuwasalimia. Sawa mpenzi. Mke wangu nakupenda sana. Nakupenda pia. Ndio sababu ya moyo kupiga. Wewe ndio ndoto ninayoitamani. Nikikushika dunia haisumbui. Maisha yangu yote nataka uwe ndani. Take care. Okay. Ndani ya damu yangu. Wewe ndio penzi lisiloisha. Shimegi kauma kwa muda mrefu sana. Hata sijui nasukuliwa na nini. Mke wa mtu mtamu, tabasamu lake la mvuto. Akipita njiani wengi hupoteza mweleko. Maneno yake matamu kama asali ya porini. Lakini kumbuka ndugu, si kila ua ni lako bustanini. Ana heshima na upendo ndani ya nyumba yake. Zai. Katika maisha yake, uzuri wake waweza kuwavutia wengi, lakini mipaka ya ndoa lazima. Nimekubisi sana Zai, na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Mimi si mkeo. Eti wewe mwanamume wa ovyo kweli. Nilikuwa naye miaka mingapi? Ulishindwa kunioa. Yaani umeshindwa kabisa kunioa. Sasa hivi umenimisi. Mbona na maneno makali sana Zai? Alafu tambua mimi ni mwanamume. Kuonesha ulimwengu wa mapenzi. Yaani umechukulia kigezo kwa mwanamume wa kwanza, basi unadhani kwamba utaniconvince mimi nirudi kwa wewe. Hii ni story ya mapenzi ya siri. Shemwa ananitaka, lakini moyo wangu unaogopa. Karibu. Asante. Mzee atakuwepo ndani. Ndugu wako katoka. Samahani Shemwa. Nina tatizo. Una tatizo? Tatizo gani tena? Nyumbani kwangu kuna nyoka. Kuna nyoka? Ndipo naomba unisaidie. Hicho kitu sahau. Siwezi kurudi kwako. Nipo na mwanamume anayejua thamani ya mwanamke ni nini. Kazi anaiweza. Unaona hivi nilivyo? Shughuli ya mwanamume mwenzio. Na sio wewe takataka wewe. Wewe mwanamume wa hovyo wewe usojielewa. Yaani imani. Wewe hata fulani sana yani. Tena. Kiniona barabarani ninapita.
jichunge kuniita. Wewe usinizoe kwenye jenyeji. Mke wa mtu usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Mapenzi ya siri Basi nisubiria. nilimzoea kama ndugu wa karibu, kila nikifika Oma nipata basamu, macho yake yananitazama tofauti, nikajua moyoni kuna jambo limefichika. Akaniambia kwa sauti ya chini, ukinitaka sitomwambia mtu yeyote. Nikabaki natazama chini kimya, manile hali ilinichanganya sana. Sasa nifanye nini mama? Moyo unadunda kwa hofu na tamaa. Kulikoni mwanangu, kulikoni? Amekupiga kisa? Nyamaza basi. Nyamaza mwanangu, nyamaza. Ataleta mbaligo zake hapa. Basi mwanangu, basi. Shikamoo mama. Mama, lakini nakuamkia. Unamwamkia nani? Mwanangu umemfanya ngoma? Unavyojisikia unaipiga piga unavyotaka wewe. Unijui vizuri eh? Mama, lakini mimi sijampiga mke wangu. Kwa hiyo ni mwongo? Anadanganya? Hivi alivyotoka hivi. Je, angevunja miguu? Samahani mama. Sitarudia tena. Wewe koma kijana, koma. Hivi unajua neno koma? Hujanijua vizuri? Hujanijua vizuri na kuuliza tena, si ndio? Lakini mama yangu, mimi sikuwa na dhamira ya kumpiga kabisa, ila nilikuwa namuonya tu kwa sababu alichokifanya kimeniumiza. Ulishindwa kuja kwangu kuja kunishtakia, ulishindwa ukachukua maamuzi mwenyewe, maanake ni mwanao. Kunshina master, hii ni story ya mapenzi ya siri. Shemu ananitaka, lakini Unyoka yuko wapi? Usijali. Ndio kwanza umefika. Tena na haraka. Shemu. Mimi kilichonileta nyoka hapa. Sawa. Mimi nataka nifanye surprise. Shemu, mbona mimi sikuelewi? Utaelewa tu hata sijui. Na ndio maana nimetanguliza. Samahani mama yangu. Koma wewe. Huyu mwanangu bado mchanga kabisa huyu. Hivi unamwona alivyo? Akikushinda muache. Nirudishie mwanangu, nitakuja kumwozesha hapa nyumbani kwangu. Mama yangu, haina haja ya kufika huko. Na mimi ni mwanadamu. Kukosea ni mahali pake. Mama, naomba unisamehe. Mke wangu, naomba tuende nyumbani tafadhali. Nyumbani mimi sirudi. Nitakuja mwenyewe nitakapojisikia. Mama, ongea basi. Wewe koma. Ondoka. Toka. Au unataka kunijua upande wangu wa pili? Unataka kunijua nilivyo? Changanya mbaligo zako. Mume wangu.
Vipi wamweze tuko kwa mganga? Bado shoga yangu. Yuko hivyo hivyo. Yaani mimi naona tu tumrudishe hospitali. Kwa sababu kwa mganga tutakuwa tunatupa hela kila siku endaye kwa mganga. Hali yenyewe ilikuwa ngumu hivi. Hata tukisema tumrudishe tena hospitali. Katoka huko hakuna kilichofanyika. Basi bora tu tumwache huko kwa mganga. Wewe mamu mtamu wewe. Mbona hangaisha hivyo? Natoka kwako huko ninavyokuambia. Na kutakufuri tu la ning'inia. Vipi? Da ushaanza mama. Ndio hivyo sina pale hapa nilipo. Wewe nenda tu. Haya bwana. Dazai vipi? Poa wewe. Fresh mzima? Mzima uko. Tunapitia bwana. Kipo. Na shukrani bwana. Mamu. Nitakutika leo sijali. Mamu. Fanya hivyo bwana. Usiwaze bwana. Haya. Basi sasa shoga yangu ndio hivyo nakwambia bwana tumpeleke hospitali. Achana na hilo shoga yangu. Umeona mkaka alikuja hapa. Na uwensamu wake wote. Uvulana wake wote. Pale alipo. Hamna kitu. Kimoja tu chali. Niache mie. Kimoja. Shoga yangu, hicho kimoja. Shoga. Bwanangu mimi. Kwanza akipanda juu hashuki. Anza cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, yaani mapumziko hapa hapa. Kipindi cha pili hapa hapa. Kila kitu. Hongera shoga yangu. Asante shosti, tafuta bwana kama bwanangu mimi. Huyo mwanamume wako hogo uachiana naye shosti. Upo? Na kushauri ngao mapenzi yaingilie. Basi shoga yangu, nitatafuta kama wako wako. Bwana naye na nasonga naye. Konchina Master, sikiliza hadithi hii. Mapenzi yana raha, lakini yana mipaka yake. Mke wa mtu mtamu, tabasamu lake la mvuto. Akipita njiani, wengi hupoteza mweleko. Maneno yake matamu kama asali ya porini. Lakini kumbuka ndugu, si kila ua ni lako bustanini. Ana heshima na upendo ndani ya nyumba yake. Anamjali mwenza wake katika maisha yake. Uzuri wake waweza kuwavutia wengi, lakini mipaka ya ndoa lazima iheshimiwe daima. Usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Mapenzi ya siri huleta maumivu na migogoro. Heshima Vipi shemu? Safi nabie. Safi tukwema. Kwema. Naelekea kwa Makata, hivi yupo? Makata yupo. Naona tunampelekea mzigo jamaa kaudinje. Kiukweli shemu, Mitinyi ya Makata nielewa sana. Hadi simtamani kabisa mume wangu. Wewe kiboko. Acha niende bwana, maana baadaye natakiwa nimwailie bwana langu vipi. Vipi shemu, au nikupe wewe? Sema hata nikikupa utaweza. Acha niwahi bwana, maana Mitinyi ananipa Makata sio poa. Mke wa mtu usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Mapenzi ya siri huleta maumivu na migogoro. Heshima ndio njia. Mke wangu naomba unisikilize basi. Mke wangu naomba unisikilize basi. Shida nini mke wangu? Ulipata nini kule? Dada yako alikuja. Alikuja kufanya nini? Mke wangu. Kitu kupeka kwa ni malaya. Tukaweza kwa ni malaya tu. Mke wangu, mbona unashindwa kunielewa mke wangu? Siwezi kukuelewa hata kidogo, yani kukuelewa mimi siwezi kabisa. Yaani nilijua na mwanamke mwingine ningemuua. Ajabu. Karibu kitandani. Hapa ni kwako. Asante.
ila kabla ya kupanda kitandani, ningeomba unipe kumbato zito, kisha unikisi, alafu ndo nipande kitandani. Sawa. Ajabu. Wewe ni mwanamke wa thamani sana. Unajua kucheza na hisia sana. Sio hisia tu. Unaweza kucheza mpaka na hisia zako. Mke wa mtu simtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Mapenzi ya siri huleta maumivu na migogoro. Heshima ndio njia bora ya kuishi kwa amani. Kijana sikiliza, acha kutembea na mke wa mtu. Njia hiyo si njema, mwisho wake huwa mchungu. Leo waweza kuona ni raha na mafanikio, kesho ukajikuta kwenye machozi na majuto. Heshimu familia. Hongera sana kwa kupoteza amani ya nyumbani kwangu. Jamani, kumkini hata salamu, hata hivyo mkiwa mzidi hivi sana. Unanifurahisha sana ukiongea hivyo. Mke wangu nampenda sana, na isitoshe hata yeye pia ananipenda. Kwa hiyo ni haki yake kunionea wewe. Alafu Shimu, unajua ni mtu ajabu sana, maana nilikuja kwako ulivyoniambia, lakini sijaona lolote. Nikajua moyoni kuna jambo limefichika. Akaniambia kwa sauti ya chini, ukinitaka sitomwambia mtu yeyote. Nikabaki natazama chini kimya, manile hali ilinichanganya sana. Sasa nifanye nini mama? Moyo unadunda kwa hofu na tamaa. Najua hii njia siyo salama, lakini shemu anazidi. Habari ya salama shikamoo. Baba kwema? Kwema kae. Safi. Karibu, tuko kisimani. Mwanangu, mbona unaishi maisha ya kizamani? Hivi unajua maisha unaoishi wewe ni ya kizamani mno. Kwa nini mama? Wasichana wenzio huko na wanaume kibao. Nilikuwa napotea gizani peke yangu, moyo wangu ulikuwa hauna mtu. Experience yangu kikweli sitamani kabisa kabla hiyo. Natamani muda wowote tuwe karibu. Kungekuwa na uwezekano wa kuto kufanya kazi kabisa kwenye kijiji, niwe tunakaa na wewe. Nasema hivyo kwa sababu mimi naamini wewe ni kiumbe maalum kilichoumbwa kwa ajili. Pepo za kusi na kaskazini zote zinataja jina lako, na mnyambuliko wako wa mwendo unaokonga moyo wangu, hasa sauti yako ndio kabisa kama kinanda cha upole moyoni mwangu. Sina budi kusema I love you. Love you too baby. Yaani natamani kama maneno wananiambia basi siku moja wote unioe baby. Na unajua mimi nakupendaga toka zamani. Natamani nije niwe na wewe tu. Tufunge ndoa, tuzae watoto. Hivyo.
Usijali kipenzi changu. Ndoa nitakuoa. Nitakupenda milele bila kuacha. Hadi raha. Lakini wewe mwanangu, naona umemshikilia huyo baba, ndio huyo eh? Kama huona wanaume wengine mwanangu, badilika mwanangu, ndicho kidada nicho. Aya mama, mimi naenda sasa. Kwa taarifa yako, mume wako ana wanawake visichana vyote unavyoviona katika hiki kijiji. Nikwambie, kama wewe umeona mume ni yule, huwezi kuwa na mume mwingine. Umefeli mwanangu, umefeli mwanangu. Inua sikio hiyo. Halo. Majengo vipi? Karibu. Asante. Vipi kaka? Safi. Ila kwa kicheko chako bila shaka kuna jambo. Maana kuombea uliokuwa nao ndugu yangu. Kuna nini tena huko mtaani? Je, una kifua? Kifua ninacho. Tena sio kifua tu cha mwanaume. Hiki je, unacho? Hebu tuachane na hayo mambo. Una nini? Hivi unajua mke wako sasa hivi alipo? Ndio, mke wangu yupo kwa mama yake. Na nimetoka huko sio muda. Tena unavyoona hapa nimekaa, ni kwamba natafakari namna gani ya kumtoa kule, tumetibuana vibaya na mama. Kumbe huko alipo kuna mtu anafaidi. Unajua wakati mwingine mimi nakuchukulia kama ndugu yangu. Na naamini kwa wote tuna akili timamu, na ndio maana nakaa na kukusikiliza. Sasa unavyokuwa unanichanganyia habari, huyo ni mke huyo. Na mimi nimekwambia kabisa mke wangu mimi nimemwacha kwa mama yake. Sasa unavyoniambia sijui anafaidi, unanichanganya, sikuelewi. Iko poa tu kaka. Kajei. Wanawake tumuombe sisi. Lakini inahitaji uishi nao kwa akili. Ila mbona kama maneno yake na ukweli ndani yake? Sawa, kama alipo nitajua. Historia ya mapenzi ya siri, shemu ananitaka lakini moyo wangu unaogopa. Nitakuvunjia heshima. Pole sana. Mke wa mtu usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Maajabu. Mbona unanipita tu yani kama hatufahamiani hivi? Kwani unataka nini? Unatoka wapi? Ndugu, ulikuwa unafanya nini na shemeji yako? Shoga yangu, sina kitu chochote nilichokuwa nafanya.
Unajua usinifanye nibogoze sana. Tabia kumfuatafuta mume wangu siitaki kabisa. Yaani sitaki. Zari, ina maana uniamini. Mimi siwezi kufanya kitu chochote na Shemu. Wewe endelea kukitafuta. Yaani endelea kumfuatafuta mume wangu. Nitakuja nikufanye kitu ambacho hutokaa usahau kwenye maisha yako yote. Hivi unanielewa? Anashangaza kweli. Alipokuwa anatangaza mume wangu mtamu, alitegemea nini? Mungu anitokee. Nakuuliza unatoka wapi? Kwani umepatwa na nini? Wa maajabu. Nilikuwa napotea gizani peke yangu, moyo wangu ulikuwa hauna mtu wa kushika, kisha ukaja kama mwanga wa asubuhi. Natoka huko, nikutana na malaya wako. Nishamwambia kabisa sitaki na ujumbe nishampa. Sasa jichanganye na miguu yako utoke hapa uende kule. Mke wangu nisikilize basi. Nadhani nafahamu mke wangu nakupenda sana. Alafu unajua tabia yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Isitoshe, yule ni dada yako. Wewe unashindwa kumwamini. Wacha mvua inyeshe tu na panapovuja. Wewe ndio ndoto ninayoitamani. Bi mkubwa. Naam baba. Vipi? Safi, vipi? Safi, shikamoo. Marhaba. Kwema, poa. Poa. Na umedamka? Bi mkubwa, si unajua leo nataka niingie nikachukue mzigo mjini. Kwa hiyo inabidi niamke haraka nidamke ili maji nipitie madeni ambayo nawadai nikachukue mzigo. Ndio vitia vile videni vyetu hivi. Baba leo anaamini leo hali yangu sio. Unajua tu. Mkubwa mtanirudisha Kigoma, si mtanifilisi kwa staili hiyo. Au unarudi Kigoma kivipi? Kila nikija bi mkubwa. Mimi napendeza hivi kwa sababu yako, Ndio na yaani mtandani nikivaa kila mtu ananiuliza mimi. Bi mkubwa unalipanga sasa. Bana usijali. Unajua. Vipi kaka? Fresh, niambie. Safi. Vipi kaka? Mbona sasa hivi uonekani? Mbona mimi nipo. Kaka, najua wewe unakaba. Kuna jambo linaniumiza sana. Jambo gani tena? Unajua kaka, jambo linaloniumiza mimi ni mtu kutembea na mke wa mtu. Yaani hilo ndoa shaka. Mimi nataka nikupe mwanangu. Binti yako? Binti yako najua ni mmoja tu na pia kashaolewa. Cha mtu uliwa na mtu. Usijali. Unasikia? Usijali kabisa. Yaani wewe. Mimi umevaa kofia nzuri. Mkubwa acha hizo bana. Yaani unapendeza kwa wastani. Kwa handsome. Kweli? Usijali kabisa. Hata kama kukosekana mwanangu. Baba sinajua tena. Umependeza. Mkubwa. Yaani sasa mkubwa sijitahidi basi kidogo. Amna usijali. Nafanya hivyo. Usijali basi. Haina noma, mimi naenda. Nitakupigia. Haina noma. Poa. Hamna shida, karibu baba. Poa. Haya. Wewe. Jamani mke wangu kuna mtu atembea naye? Hapana kaka.
so mkeo, mke wa Jimo atembea na mtambo. Hiyo ni kesi ndugu yangu. Usimwambie mtu yoyote. Usipokuwa makini itakukuta jambo. Shauri yako. Hakuna kitu kibaya kama mwanaume kupelekesha na mwanamke. Wazingua Mke wa mtu usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Mapenzi ya siri huleta maumivu. Habari za siku shoga yangu. Safi tu, hatuonani yapita wiki sasa. Ila nina jambo langu, sijui kanisaidiaje. Jambo gani tena? Shoga yangu, hili ni jambo la siri, naomba unistiri mwenzio. Mimi tena? Nadhani unanijua vizuri sana. Haya, niambie kipenzi changu. Yaani kiukweli nimetokea sana kumpenda Konchini. Kwa hiyo uko tayari kumsaliti mdogo wako? Wewe acha tu. Kiukweli naweza kufanya kitu chochote kile kwa ajili yake. Basi sawa shoga yangu, kuna sehemu nitakupeleka. Huyo Konchina utamfanya utakalo. Kweli shoga yangu? Niamini mimi, ndio master mipango. Basi itakuwa nzuri sana. Chaumbea, kumbe upo. Relax. Relax. Hapa faida na shoga yangu. Disco limendema. Huyo. Hii ni story ya mapenzi ya siri. Shemu ananitaka, lakini moyo wangu unaogopa. Mambo vipi shemu? Safi. Uko poa? Uko poa kwema? Fresh. Uonekani kitu jamani. Mimi mbona nipo? Jamani, kuna wakati watu nakumisi wenzie. Kawaida ekaeka za mtaani, sinajua leo. Sawa bwana, hamna shida. Tuko pamoja. Shemi bwana. Haya, salimie basi. Sasa nifanye nini mama? Moyo unadunda kwa hofu na tamaa. Najua hii njia siyo salama, lakini shemu Mambo? Poa. Mzima? Mzima. Mbona uonekani? Nipo. Vipi sasa kuhusu jibu langu? Ndio nilikuwa nalifikiria mno. Lakini nilivyosikia kila mtu aongea kimoja chali. Farida, nisikize nikwambie, mimi nakupenda na pia nina hela. Mimi nataka kubadilisha upendeze. Nakupenda kweli na kutoka moyoni, na maanisha ya Farida. Hata kama. Yaani wewe mimi mwenzio napendaga, yaani ukipanda kushuka, yaani nitake mwenyewe. Asa kimoja tu aenda kulala. Nisikize nikwambie, hayo ni maneno ya watu tu. Naweza kukusaidia ukapendeza ukawa mzuri mpaka kushangaa yani. Hebu naomba unipe nafasi basi Farida. Hata kama utaweza kunipendezesha. Lakini mwenzio nataka yaani kushuka hapo. Mpaka nipende mwenyewe. Asa wewe kimoja tu naenda kulala. Mwenzangu mimi siwezi. Kwanza kuanzia leo ukiniona pita hivi na mimi pita hivi. Tunaelewana sijui? Acha kunifuata. Farida. Farida.
mwanamke atulii nyumbani. Yaani mwanamke kila siku kiguna njia. Aya, kaondoka na funguo, sasa mimi naingiaje? Mama! Mama! Be! Kwani hujanipigia simu? Amna bwana mama, imejitokeza dharura tu. Mama, shikamoo. Marahaba, kwema. Alafu nimekuja na rafiki yangu Mariamu Mtamu. Ana shida yake, anaomba msaidie. Karibu ndani. Conchina Master, hii ni story ya mapenzi ya siri. Shemu ananitaka, lakini moyo wangu unaogopa. Nilimzoea kama ndugu wa karibu, kila nikifika Oma ananipata tabasamu. Macho yake yananitazama tofauti, nikajua moyoni kuna jambo limefichika. Akaniambia kwa sauti ya chini, ukinitaka sitomwambia mtu yeyote. Nikabaki natazama chini kimya, manile hali ilinichanganya sana. Sasa nifanye nini mama? Moyo unadunda kwa hofu na tamaa. Najua hii njia siyo salama.